coach, that was a good fight. Game ya leo unaizungumziaje? Game ya leo naizungumzia. Game ya leo ni mzuri, ilikuwa poa. Ilikuwa poa sana. Having in mind that to me Nakuru is a very very good side and I've got a lot of respect for them. Manake ukijaribu kuangalia Nakuru our wasichana wote average age ni kama 22. So you can imagine their vibration in the field. But now nikiwak kwa mazoezi niliwak on speed. Manake nilijua our wasichana tukiwapatia tu chance kidogo wacheze kutumaliza na naweza sema mipango yangu yote imehappen. Manake tulipata bao dakika ya kwanza na hiyo ikatupatia nguvu sana, tukakuja tukabili, tukacheza pia tunaanza na build ups, Nakuru wanaanza na build ups, so nikaonelea wacha tuwa press juu na vile tumewa press juu wakianza juu tumewa press tukapata bao na zile fast breaks. So naweza sema game ya leo imeniweka mahali pazuri. Manake kujaribu kuangalia hapo chini nilikuwa ni mahali ambao si hapa kwa pazuri. So focus yangu hii nishamalizana nayo na focus Wednesday tunacheza na Transoia. Na ni timu nyingine pia niko na heshima mingi sana na wao. So ni kuwork bila kutulia. Yeah. Coach, ukiangalia hapo chini sasa hivi umetoka. Maybe ulifanya nini different kwenye unaona ina work out for you? Wasichana wangu nimewaambia ya kwamba to train na to focus na nafikiria focus yangu saa hii ni kutengeneza tu team. Mimi nimewambia wacha tushinde tu game zetu. Uwezi jua pale mbele vile itakuwa. So ni to work, but ukijaribu kuangalia already vile ulisikia nikikwambia siku nyingine Viga washaenda. Gaspo washaenda na pia ulinzi. Kwa hivyo tunangangana hapo. Tumalize hapo namba 5, 6 then to focus na next season tujaribu tujipange poa. Okay. Yeah. All the best. Thank you. Kids are very lazy, but kidogo mamka but very late. But let me consider the easy goals and chill from our keeper and defense in the corner. It was low. But generally, Piers is a good side. And I just possess ball. I'm going to have time to contain. But very kidogo but too late. We end up on the floor more goals than us. Maybe what changed from the first half, because you're leading the first half and things never seem to work out for you. We are not leading, we're leading 9, 40. We were 1-1. Okay. Then 2-1, we got up at a 2-2. We've been behind from the back door. Then 1-1, Nicola is 1-1, then down 2-1, 2-2, and then we fit. So, changes kidogo hizo, we make second half. At least second half, we can play co-option in the first half. Najua you're not worried so much because I'm cooperating for relegation. Saizi mnapitia top 5. Maybe, unaona bado kuna hiyo, mnaweza fika hata top 3. Bado matches ziko kibao, but tumepiga tu sasa kati ya matches. Tujawahi shinda tu matches kifuatana. Kidogo tumebaki behind kidogo. We wanted to fight for top 3, but kidogo ni time tuacha, but still we have come 5 matches. Bado ni possible. Kuna mchezaji wako kwa hii flank amesumbua sana. I wish to know, unazungumzaje performance yake leo? Katomasi tulikanisha second half. She's a young girl in 18 years old. Ako na pace mzuri sana. Kidogo tuna jaribu kubalance this match and midweek matches because his fixture was squeezed. And we need all the girls to play. For us, lazima watoto wa develop. So, si lazima pia tushinde all matches, but each and every girl apate time yake kucheza. So, we make changes kidogo. Na pia kubalance those matches kwa nyingi midweek and weekend. So, we have to balance each and every girl to play. Woni hizo mechi ziko pile up zitawapatia a lot of time kidogo ya preparation. So inakuwa tu so itabaki tu preparation za matches. A lot of things tutaziacha nyuma because all the season tumecheza hizo, a lot of things wameshajua. So ni recovery na preparation ya matches tutabaki for the month remaining.